Mwaka jana umekuwa ni mwaka ambao Diamond Platinumz ameutumia kujijenga kibiashara na kusimamia vitu vingi ambavyo vinahusu kampuni yake. Sasa mwaka huu nakumbuka hata kwenye interview ambayo aliifanya, ni mwaka ambao anataka kufanya zaidi muziki, na ukielewa mwaka jana tena janga la corona lilisimamisha vitu vingi sana. Na Diamond Platinumz unafahamu yeye anategemea show za nje, sio show za ndani. Kwa hiyo hata show za nje huko ndo ambako ameathirika zaidi, kidogo ilikuwa ni ngumu, mambo mengi yalikuwa yamesimama. So kuna matumaini pengine mwaka huu 2021 ukawa ni mwaka mzuri zaidi, kwa maana ya kwamba kasi ya COVID ikipungua ama kuonekana inaendelea kupungua kwa baadhi ya maeneo na vitu vingine kama hivyo. Na kama unamfuatilia Diamond, unakumbuka alishawahi kuweka ratiba yake ya shows ambazo anazifanya mwaka huu. So ni kama mwaka wa kazi zaidi kwa upande wake, kuendelea kupiga shows kama ambavyo amekuwa akifanya mwaka juzi kurudi huko nyuma. Na kuna hii video ambayo ameiweka sasa, by the way imewekwa kwenye fanpage yake ile ya Diamond Tweets, ambayo inamuonyesha akiwa anafanya mazoezi na bendi yake kujiandaa kwa ajili ya show ambayo anaenda kuifanya huko Addis Ababa, Ethiopia, tarehe 6 mwezi wa 3. Nataka uangalie kipande hiki kifupi wakati ana fanya mazoezi na bendi yake. Alafu yes, hebu tazama kwanza kipande hiki kifupi wakati akifanya mazoezi na bendi yake kwa ajili ya kujitayarisha kuelekea kwenye show hii ya tarehe 6. Anakifanya vizuri na anajitahidi sana kukifanya ni kwenye show zake. Show nyingi unaona the way ambavyo anajipanga maandalizi kama haya, mazoezi na band, kwa sababu anataka kuwalisha mashabiki mziki wa live. Maswala ya playback unafahamu, watu wengi sasa hivi wanaachana nayo kabisa, na kuna watu wanatafsiri kama ni uwizi kwa mashabiki, au sio? So maandalizi kama haya kuelekea kwenye shows hizi, najua atakuwa amemiss sana kushambulia majukwaa, bali na kwamba ameshapanda kwenye baadhi ya majukwaa ya hapa Tanzania, na hizi ni show zake mwenyewe ambazo alikuwa ameziandaa kupitia Tumewasha Tour, ambayo ndio show ya mwisho iliyofanyika, au sio? Lakini achilia mbali na hapo, hakuna show nyingine yoyote ile nje ambayo ameifanya yeye kama Diamond Platinumz. Kwa hivyo anarudi tena, na tarehe 6 atakuwepo huko Ethiopia, Addis Ababa. Unajua mara nyingi show za ndani kwa mfano Tanzania hapa zinakuwa ni show kali, wanajaa sana watu, lakini siamini kama pengine mataifa mengi au nchi nyingine unaweza kuziangalia sana. Lakini msanii anapotoka nje ya Tanzania kwenda Ethiopia, labda ameenda Kongo, ameenda Ghana, Angola, naamini kuna watu wapi ambao pengine watafuatilia show ya msanii. Kwa hiyo mimi nafurahi kuona la wasanii wanaelewa kama anakwenda kufanya show kwenye nchi ambayo pengine sio nchi yake, watu wazungumzi Kiswahili, ni nchi ambayo pengine ni mgeni pale, lazima uwe na maandalizi ya kutosha, kwa sababu naona kabisa kuna watu wengi watafuatilia show kuangalia uwezo wa msanii husika. Kwa hiyo kwa Mondi amekuwa ni mtu ambaye tunaelewa show zake, jinsi ambavyo anakuwa anafanya maandalizi yake yamekuwa ni makubwa sana. Kwa hiyo sometimes lazima kidogo uongeze ubora wako. Tunaelewa kwamba Mondi ana uwezo mkubwa, kipaji kipo, kashafanya show nyingi sana tangu ameanza muziki paka leo, lakini ambacho nakipenda ni mtu ambaye achukulii poa. Msanii lazima kila siku unapoenda kwenye show ni kama unaingia vitani. Kwa hiyo lazima uwe na mbinu mpya, lazima ujipange ipasavyo, mazoezi ya kutosha, ili shabiki yako ambaye anakuja uwanjani kukuangalia amelipia fedha yake aweze kuenjoy kwa kuangalia show. Kwa hiyo unaona kabisa hapo ni maandalizi mazuri,
na atapiga live. Kwa hiyo naona kabisa watu wa Ethiopia wata enjoy show kali kwa kwa Mondi. Lakini kama ulivyosema mwaka jana kidogo tunaona janga lilikuwa ni kubwa sana, ikawa show za nje zimezuiliwa. Lakini pia kwa upande wake alikuwa busy pia kwa masuala yake ya ofisi, yuko na wasanii kama kina Zuchu lazima wasimamie, nguvu nyingi ameweka huko, yuko na na office media hiyo. Kwa hiyo alikuwa busy kidogo na majukumu mengine, lakini naona kabisa mwaka huu ameamua sasa kuingia mzigoni na kuwapa mashabiki zake ambao pengine walikuwa wamemiss. Japo naona kuna baadhi ya nchi itakuwa ni ngumu kwenda labda kufanya show kwa sababu bado kuna nchi nyingine kidogo kuingia ni ngumu, lakini naamini Ethiopia hapo mambo kidogo nahisi kuna uafadhali fulani na pia ameenda kufanya show. Mm-hmm. Na mwaka huu of course pengine kama utaendelea kuwa vizuri nchi nyingi mambo yakaa sawa, wasanii wengi kama Zuchu naye naelewa atakuwa na bookings nyingi sana kwa maana ya kupata show nje ya Tanzania. So mwaka huu pengine unaweza kuwa ni mwaka mzuri pia kwake, achilia mbali bosi wake ambaye yeye naye alisimama kutokana na hili janga. Mwaka huu anarudi tena na ameshaweka baadhi ya ratiba tayari kwenye maeneo ambayo anapanga kufanya ama kutumbuiza mwaka huu 2021. Kwa hiyo tutegemea kuona mengi sana makubwa ya kiburudani. Ni mwaka ambao unaona kabisa wasanii kama Zuchu, Mbosso, Diamond mwenyewe ambao wamekuwa kitegemea sana show za nje wakienda kurudisha ama kuingiza zile pesa ambazo pengine wamezikosa mwaka jana kufuatia janga hili la corona. Na kizuri ni kwamba mwaka jana hawako relax tu, mbali na kwamba Diamond alikuwa na mambo yake mengine, Zuchu muona ambavyo amemtengeneza, ametoa kazi nyingi sana. Of course Diamond mwenyewe tayari ana ngoma ambazo zimetoka na hajapata nafasi ya kutumbuiza nje ya Tanzania. Kwa hiyo ulikuwa ni mwaka ambao mbali na kuwa kuna janga, ila wamejitahidi sana kuhakikisha wanawapa mashabiki zao muziki, na ndio hicho kitu ambacho amekuwa akifanya siku zote, au sio? So najua sasa hivi ataendelea tena kupiga shows, pengine utakuwa ni mwaka wa shows nyingi sana na huu ni kama mwanzo tu, au sio? So hongera kwake kwa sababu ndo sehemu pekee ambayo amekuwa akifanya maangamizi ya kutosha. Diamond ameenda kwenye nchi zingine ya Afrika ambazo kiukweli Bongo Flava ilikuwa ni ngumu sana kupata nafasi ama wasanii wa Bongo kupata nafasi maeneo kama hayo, au sio bwana? Mwaka jeuzi na kumbuka kile ambacho alikifanya nchi kibao ameenda na ilikuwa ni noma sana. Kwa hiyo tutegemea mengi makubwa kwenye upande huu wa entertainment, hasa kwenye masuala haya ya shows na vitu vingine kama hivyo kwake mwenyewe na wasanii wake. Kama alivyozoeleka wamekuwa wakipata hizo nafasi ama wamekuwa wakipata hizo bookings nyingi sana nje ya Tanzania, au sio? Una mtazamo gani? Tuambie hapo kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya.